Nasema tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui wala hakuna kitu kitakachowa. Hiyo ni uhakikisho ambaye Bwana amehakikishia mitume wake ambaye ni wale wanayeamini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Marko chapter 16 verse 17 anasema na ishara hizi zitafuatana na wale waaminio, kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya. Bwana amepeana ayo ili yatembee, si kusoma maana ni andiko, lakini Bwana ulitumia kwa sababu ina imani nayeamini mambo haya. Sasa siniwaombee nikitoka, niwaombee yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninasalenda mbele zako usiku wa leo ikiwa ninaelekea majumbani. Nimeyanena maneno yako hapa, ninayaombea maneno haya yakawe na kibali cha kukomboa, kung'oa na kuharibu. Ikawe na uwezo, neno hilo ikawe na uwezo wa kukomboa, likaharibu kazi zote za giza, mioyo ya watu ikapole, nguvu za watu zikarejeshwa, kila ambacho kilipotea kikarejeshwa, hata kama kuna dhabihu na sadaka zilitolewa. Nami ninasimama kama mtumishi wa Bwana na kusema ya kwamba shetani alikwisha kushindwa. Alishindwa kwa kuambiwa imeandikwa. Leo hii tunamshinda kwa uwezo wa jina la Bwana, tunamshinda kwa ushuhuda wa jina la Yesu Kristo ambao tunapokea wakati injili inatajwa. Roho wa Bwana anatupea uwezo wa kukanyaga na kuharibu kila madhabahu na kila nguvu. Ninatangaza kila madhabahu ambayo imeinuka na inatawala sasa ikakose nguvu, naitangaza kuwa powerless chini ya miguu yangu, na seta nguvu na kila madhabahu, nikitangaza ufalme wa Bwana ili Bwana katawale. Kwa maana kuna ushuhuda wakati jina la Bwana linatajwa, mama huyu atakuwa wazimu na wala atarokota makaratasi. Ninazuia mapema kwa utawala wa Bwana, kwa uwezo wa Bwana. Maana maandiko yanasema vita zetu si tu ya damu na nyama, bali ni tu ya falme na mamlaka. Kila falme tunawekwa ndani yake, na kila mamlaka na kila wakuu wanayetoa amri katika hekalu hili, na tangaza ya kwamba pamoja na pepo wachafu washindwe jina la Yesu. Na kutekeleza kibali na neema iendelee katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba pahali popote Yesu alikanyaga alitenda mema, nami nayatilia mema yakaendelee. Neema hiyo ishuke, mama akarejeshwa katika akili zake. Naziombea akili zake, naziombea na moyo wake, naziombea na damu yake. Damu ya Yesu iliyo majika Kalvari, na ishuke itiririke, ikamfunike na uzao wake, ikamkomboe na uzao wake. Kama kuna dhambi akapate msamaha kwa sasa, akisharudi katika laini atatupia mwenyewe, lakini kukawe na ushuhuda katika jina la Yesu Kristo. Ninajua ya kwamba Bwana umetenda. Ninakutukuza kwa sababu ya jina lako. Ninalihimidi jina lako ni kwa sababu umetenda. Hakuna aliye kama wewe. Natangaza utulivu kuanzia sasa na kuendelea, na wala kusiwe na nguvu zingine itakayoinuka na kuotea. Ninajitakasisha mbele zako na mtakasa kila mmoja mahali hapa mbele zako. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ninaomba na kuamini. Amen. Yes. Bwana awabariki sana. Amen. Bwana awabariki sana. Amen. Mama, amen. Baada aliyofanywa pia tumefanya. Amen. Maikanyaga. Amen. Apate kuwasaidia. Amen. Bwana apate kuwasaidia. Amen. Sasa